pale. Niko na wagonjwa watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu. Enda, mbona tutaua wengine wengi? Enda chukua wengine. Sawa. Unatoka kutoka. Lakini utaua wengine wengi. Okoa ila mbili. Na si ndo nafanywa wananirushia tear gas na madaktari nitawatibu aje na ni wenzenu. Aje. Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu ndafanya nini na mnatibiwa pia nyinyi. Na sibagui. Sad, just bad. Kuna wagonjwa 10 watu wanakufia hapa tu ambulance haizifika.